Nina kusalimu kwa jina lipitalo majina yote. Sio jina la mtu awaye yote bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya mwongozo kujifunza Biblia. Hii ni Machi 8 mwaka ni 2024. Ni siku ya Ijumaa. Tunaendelea na mfululizo wa masomo yetu ya mwongozo kujifunza Biblia katika lile somo la 10. Na leo ni siku ya Ijumaa ambapo tutaenda kujifunza zaidi. Somo la 10 linasema masomo ya wakati uliopita. Na katika usomaji wa Biblia, leo ni Yeremia 40. Mwandishi anasema, soma Matendo sura ya 7 na Waebrania sura ya 11. Agano Jipya linasema ni nini lengo kuu la uongozi mkuu wa Mungu wa watu wake katika historia? Zaburi za kihistoria ni ushuhuda wenye nguvu wa uaminifu wa Mungu kwa watu wake. Kila tukio katika historia ya watu wa Mungu lilikuwa hatua ya kimajaliwa iliyoongoza kuelekea utimilifu wa mwisho wa ahadi ya kiungu ya mwokozi wa ulimwengu katika nafsi ya Yesu wa Nazareti. Hata majaribu ambayo mara nyingi yaliwafadhaisha watu wa Mungu na kuwafanya wafikiri kwamba Mungu amewaacha yalikuwa chini ya udhibiti mkuu wa Mungu na sehemu ya majaliwa yake, kwa sababu Mungu ndiye Bwana wa historia mwenye mamlaka. Mtunga Zaburi anaeleza kwa ustadi ukweli kwamba hata kutokuwa waaminifu kwa watu hakuwezi kumzuia Mungu kudumisha imani kwa watu wake na kutimiza ahadi yake. Hata hivyo, watu binafsi na makundi wasiotubu walitengwa na baraka za agano, na mwisho wao mbaya sana unatumika kama onyo la kudumu na jinsi maisha bila au yanayopingana na Mungu yanavyoangamiza watu. Zaburi inawatia moyo watoto wa Mungu katika nyakati zote kumtumaini Bwana na kudumu kuwa waaminifu kwake. Hatuna chochote cha kuogopa kwa ajili ya wakati ujao, isipokuwa tunaposahau jinsi Bwana alivyotuongoza na mafundisho yake katika historia yetu iliyopita. Ili watu wa Mungu wasonge mbele bila woga, wanahitaji kujua ukweli wa historia yao. Ellen G. White anawashauri waumini kusoma Zaburi 105 na Zaburi 106 angalau mara moja kila juma. Historia watu wa Mungu inaonyesha kwamba hakuna ahadi yoyote ambayo Mungu alitoa katika neno lake ambayo haitatimizwa. Hii inajumuisha ahadi zote mbili za kiungu za utunzaji wa sasa wa mtu binafsi na ahadi za wakati ujao wa kuja kwa Kristo mara ya pili, ambako kutasimamisha ufalme wa Mungu wa haki na amani katika nchi mpya. Katika maswali ya kujadili, mwandishi anauliza swali la kwanza: kuna baraka gani za kukumbuka uongozi aminifu wa Mungu wa watu wake katika historia? Ni nini matokeo ya kusahau au kupuuza masomo ya wakati uliopita? Tunawezaje kutumia kanuni ile ile kwetu kama kanisa lililoitwa kufanya jambo lile lile ambalo Israeli ya kale waliitwa kufanya? Swali la pili: Zaburi zinatutiaje shime kutambua utunzaji wa Mungu wa kimajaliwa katika maisha yetu na kuwa na subira na kutumaini katika njia kuu za Mungu, hata wakati si rahisi kuelewa ni kwa nini mambo yanatendeka jinsi yalivyo? Swali la tatu: tunaweza kufanyaje somo la historia ya watu wa Mungu kuwa maarufu zaidi katika ibada zetu binafsi na za jumuiya? Tunawezaje kukusudia zaidi kuwaambia watoto wetu kuhusu historia ya hivi karibuni zaidi ya watu wa Mungu? Hili lilikuwa ni somo la 10 lenye kichwa kinachosema masomo ya wakati uliopita. Tumeona jinsi gani masomo ya wakati uliopita ni muhimu katika kizazi chetu sasa. Mungu akubariki sana, na ikiwa itampendeza Bwana, tukutane tena wakati mwingine.